Unatafuta suluhisho za kuepuka kadi za makaratasi? Well, nina habari njema kwa ajili yako. Invite Pro ipo kwa ajili yako. Tunakuletea kadi za kielektroniki, smart na za kisasa, ambazo utatuma kadi za mwaliko na michango kwa njia ya WhatsApp na SMS. Na hizi ni huduma zetu. Tuna design kadi za mwaliko na za michango, kadi nzuri zenye mvuto. Wateja wote watapokea kadi zao za mwaliko, either awe na smartphone au kichochi. Tunatoa huduma zetu kwenye mikoa yote ya Tanzania. Tufuatilie kupitia ukurasa wetu wa Instagram @invitepro_, au tupigie simu kupitia 0747474098, au tutumie ujumbe kupitia WhatsApp 0763570877. Karibuni. Ajali mbaya imetokea katika kata Mkutupora, wilayani Dodoma mjini, ambapo watoto wawili walikuwa wakienda shuleni waligongwa na lori la magereza wakiwa wanavuka katika alama ya pundamilia. Tukio hilo lilisababisha kifo cha Jolin Renyau mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza, huku dada yake Caroline Renyau wa darasa la 5 akijeruhiwa na kukimbizwa hospitalini kwa matibabu. Mtendaji wa kata hiyo, Saidi Senga, amethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa ajali imetokea na kusababisha wananchi wakusanyike kwa wingi na kufunga barabara kwa muda, wakipinda mwendo kasi wa magari katika eneo hilo ambalo hupitiwa na wanafunzi wengi kila siku. Ajali hii imetokea asubuhi, majira ya asubuhi, watoto wakiwa wanaelekea shuleni wakiwa wawili. Mmoja darasa la kwanza, jina lake anaitwa Jolin Renyau, umri miaka 6, lakini akiwa na mwenzake ambaye ni dada yake darasa la 5, akiitwa Caroline Renyau. Watoto hawa wakati wakiwa wanavuka ndio walikumbana na hiyo changamoto, wakiwa wanavuka kwenye sehemu ya alama ya pundamilia kwa maana ya zebra. Wakawa wamekupata na changamoto ya kugongwa na hilo lori la magereza. Huyu mdogo ambaye anaitwa Jolin yeye alifia pale pale, lakini mwenzake dada yake alipata majeraha, lakini kwa sasa tunavyozungumza tayari ameshakimbizwa hospitalini kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Veyula, kwa bahati mbaya sana kulikuwa kuna gari liko mbele lilipunguza mwendo kwa ajili pale kuna zebra. Wale watoto wakaanza kuvuka. Gari lile lori lililosababisha ajali halikupunguza mwendo, likaa limewagonga wale watoto pembeni kabisa kulia mwa barabara. Kweli tuna huzuni, tunasikitika kwa sababu ya uzembe kabisa wa yule dereva. Tunajua baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto kwa sababu moja ama nyingine hawako sawa sawa, ama papara tu ya maisha, sijui msongo wa mawazo niseme, matumizi ya vilevi, na wakati mwingine pia madawa ya kulevya, ingawa sina ushahidi moja kwa moja. Kwa hiyo vyema wakaweka utaratibu ambao wanaufanya wao wenyewe kwa weledi mkubwa sana, kuweka roadblock hapo na kufanya ukaguzi, lakini pia kuweka torch zile za kuangalia speed. Hiyo ni speed limit ya 50 kwa eneo kubwa la barabara hii, lakini magari mengi huwa tunaona yakikimbia, na kwa sababu pia hakuna matuta. Kwa tuambia waweke hizo torch, lakini wasikae tu station sehemu moja, inavyowezekana waweze kuhamahama. Kwa majina naitwa Fabian Edward, ni mkazi wa hapa Veyula. Gari la magereza likawa limetoka huko kwenye kuchukua mchanga, likaja na spidi kubwa mno. Mimi kanilazimu kuingia pembezoni mwa barabara, nikatoka pale ambapo nilikuwa nikaingia pembezoni mwa barabara. Lakini pale katika lile eneo kulikuwa na bibi aliyekuwa anavukisha hawa watoto wawili. Yule bibi kwenye kuwavukisha akawa yeye kajibana kwa nyuma kidogo na huyu mtoto mwingine. Huyu mwingine akawa katangulia kwa mbele yake. Na bahati mbaya ilivyotokea, lile gari likawa limefika maeneo yale pale na kujikuta kumgonga yule mtoto ambaye alishia pale pale. Kwa majina anaitwa Paulo Julius Negele. Ajali niliona kwa sababu lile gari mimi limenipita nikiwa nyuma. Alikuja spidi, amenipita wakati huo mbele kwa kuna pikipiki kwa imesimama kwenye zebra. Ipishe wale watoto wavushwe. Alivyokuja yeye alishindwa kusimama pale, ikabidi akate kulia kwake. Akashindwa kulikontrol gari lake ndio paka kuingia kwenye fence ya Mission. Na maana kwa speed aliyokuwa nayo ilikuwa sio rahisi tena yeye kusimama, ndio maana kutokea pale mpaka kule, kutokea kwenye zebra mpaka kufika kwenye hii fence ni distance ambayo ni ndefu zaidi ya mita 100. Sasa je, ni mtu alikuwa na speed gani? Na maana speed aliyokuwa nayo ni kali, ndio maana ikasababisha kumpoteza mpendwa wetu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Garu Sierra, amesema lori lililosababisha ajali ni mali ya magereza na dereva tayari anashikiliwa na polisi. Amesema kuwa uchunguzi unaendelea na hatua stahiki itafuata. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Media, bila kusahau subscribe, comment, like na share ili uendelee kupata taarifa zetu. Siku hizi mambo yanakwenda kidigitali zaidi. Yaani kadi za michango na mialiko zinasambazwa kwa njia ya SMS na WhatsApp. Tunatoa huduma za kusambaza kadi nzuri na za kuvutia, yaani stylish. Tunasambaza kadi kwa njia ya SMS na WhatsApp kwa waalikwa wote ndani ya dakika 30 tu. Tunawapigia simu waalikwa wote kuhakiki kama wamepokea kadi. Tunaskani kadi siku ya sherehe kuepusha uzamiaji. Baada ya sherehe, waalikwa wote watatumiwa kadi ya shukrani. Usipoteze muda wako kutembeza kadi nyumba kwa nyumba. Watumie kadi direct kwenye simu zao za mkononi, iwe smartphone au kitochi. Tupigie kwa simu nambari 07474098 au tucheki WhatsApp kwa namba 0763530877. Kwa kadi za kijanja, sisi ndo namba 1.